Stars are tracing the sky like city windows. I watch you reflect in your eyes. Slow dance on the New York City high rise. You and me on top of the world. And I'm feeling like it was only ever you. Kwa pete hii nakupokea uwe mke wangu. Nakupokea uwe mke wangu. Katika hali za baraka. Katika hali za baraka. Na mateso. Na mateso. Katika hali ya afya. Katika hali ya afya. Na ugonjwa. Na ugonjwa. Nitakulinda. Nitakulinda. Nitakupenda. Nitakupenda. Na nitaambatana na wewe peke yako. Nitaambatana na wewe peke yako. Mpaka kifo kitakapotutenganisha. Mpaka kifo kitakapotutenganisha. Kwa pete hii. Kwa pete hii. Na kupokea uwe mume wangu. Na kupokea uwe mume wangu. Katika hali za baraka. Katika hali za baraka. Na za mateso. Na za mateso. Katika hali ya afya. Katika hali ya afya. Na ugonjwa. Na ugonjwa. Nitakutii. Nitakutii. Nitakupenda. Nitakupenda. Nitaambatana na wewe peke yako. Nitaambatana na wewe peke yako. Paka kifo kitakapotutenganisha. Paka kifo kitakapotutenganisha. Amen. Ya kwamba tu ndoa ni nzuri ndoa na, lakini ndoa ina changamoto kikubwa sana. Mpende mke wako, yani bado nipende Marianne, mheshimu ama mtii mume wako. Kuna kitu ambacho wanasema Waingereza ama wazungu wanasema crazy cycle. Kuna crazy cycle, ukimpenda atakutii, ukimtii anakupenda, inazunguka hivyo, upendo huko hivyo. Changamoto zitakuja nyingi sana, lakini ninyi muwe marafiki. Muwe marafiki, mpendane, mheshimiane, mtafurahia sana maisha. Nitampenda, nitamtunza, nitamheshimu siku zote, nitakuwa rafiki yake, mlinzi wake. Yeah, asubiri kuwa na maisha ambayo ni exciting. Marianne, leo hii wewe unapokea wajibu mkubwa sana. Neno la Mungu linasema kwamba utii kama kanisa linavyomtii Kristo. Wakati mwingine utaona kutii ni ngumu. Sio rahisi. Kwa nini? Kwa sababu mume wako mtarajiwa Burton ni mwanadamu tu, anaweza kukosea. Lakini uwe tayari kumtii hasa pale unapojitahidi kumpendeza Mungu na kufuata mapenzi ya Mungu, basi na wewe uwe tayari kumfuata na kumtii, kwani kumuasi yeye ni kama kumuasi Mungu.
just